Yani unaona Sakwa Bunyasi ili apate nafasi ya kukaa kwa kiti katika mchujo wa ODM ni nani anafaa apite ndio Bunyasi apate nafasi? Na ilikuwa through pass. Yes. Mama Mutua akipita. Sasa Bunyasi the next governor of Busia. Sasa wewe kura yako ni Mama Mutua. Mimi ni kena nomination ODM. Ya mimi si member lakini ningekuwa ni mimi ni member. Ningepigia Mutua ili tupate weak candidate. Pita na Emma Pema. Mheshimiwa. Yes. Sasa kulingana na maoni yako, tunaona kwamba Otuoma akipita. Yes. Utakuwa na pigo kubwa kabisa. Utakuwa na kazi sana. Otuoma atakuwa na kazi. Utakuwa na kazi. Kwa sababu Otuoma ni farasi. Otuoma ni farasi. Mtoto wa nyumbani. Otuoma ni mtoto wa nyumbani. Kana Bunyasi. Eh. Farasi. Farasi. Mtoto wa nyumbani. Mm. Habari itakuwa ni mbio. Nipe nikupe. Mm. Eh. Ingawa Otuoma kuna shida moja tu. Mm. Tezo sawa na tezo Otuoma. Yako na the people's power. Ako na the people's power.